Kupongeze sana Mkonda kwamba hili inaonyesha kwamba nyewe mmejikita kwenye kazi na mnaenda kulifanya hili jambo. Na Mheshimiwa Mkonda, hatuna mashaka na wewe kwa sababu umejibainisha kwamba ni waziri ambaye hupendi tu kusifiwa. Yaani hata kama watu wanakuchukia acha kuchukia, lakini unasimamia msimamo wako. Kwa hiyo tunaamini hata kwenye hili la michezo, acha watu watakuchukia, hata watu watakufurahia, wewe songa mbele kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Jambo la kwanza kubwa ambalo natamani kuchangia ni kwenye swala la AFCON. Tunajiandaa na AFCON, lakini swala la AFCON ni mwaka 2027. Waheshimiwa wabunge, hili jambo sio la Wizara ya Michezo peke yake. Hili ni swala ambalo linahusisha wizara zote. Linahusisha Wizara ya TAMISEMI, linahusisha Wizara ya Maliasili, linahusisha Wizara ya TANESCO, kwa maana ya nishati, wizara tofauti tofauti. Tusiache msalaba huu tukamwachia Makonda peke yake. Tutaibika. Atajenga viwanja, lakini kama barabara hazipitiki kuelekea kwenye hivyo maeneo, tutakuwa tumemkwamisha Makonda, tutakuwa tumekamisha nchi, tutakuwa tumekamisha serikali yetu. Kwa hiyo niwaombe mawaziri wote wanaohusika na sekta mbalimbali, tuifanikishe AFCON, tulete heshima ya nchi. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana kulipia hili jambo. Lazima kila waziri aone huu ni mzigo wake, sio mzigo wa Makonda peke yake. Kwa sababu tukiacha sekta ya michezo peke yake, kuna wagonjwa watatokea, lazima hospitali ziwe ni bora. Kwa lazima sekta ya Wizara ya Afya iingie. Lakini pili, tunahitaji pia utalii kuanzia kwenye airport, kwenye madereva taxi na maeneo yote ya mahoteli, kuwe na hospitality, diplomatic hospitality kwa wageni ambao watakuja kwenye AFCON. Lakini haya tunatamani wizara zote ziweze kuhusika, na hilo natamani sana Mheshimiwa Waziri ufanye namna jinsi ya kuendelea kuongea na wizara zingine ili muweze kulifanya. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, nataka kukushauri, wewe ni mdau wa vijana, ni mdau wa maendeleo ya michezo. Ninatamani wizara yako muanzishe mfuko wa vifaa vya michezo mashuleni. Mfuko wa vifaa vya michezo mashuleni. Mheshimiwa Waziri, sisi hapa wabunge karibia kila sekondari, kila shule ya msingi wanatuomba vifaa vya michezo. Andika historia. Anzisheni mfuko. Ni fedha ndogo sana kwa kila shule ya msingi, kila sekondari ina vifaa vya michezo na mipira na jezi. Wizara hii inaweza kugawa bure sekondari zote za serikali, mkaondoa mzigo ambao sisi kama wabunge tumekuwa tukiupata. Hiyo hoja Mheshimiwa Waziri ukisimamia, utafanya mabadiliko ya ajabu sana kwenye michezo, kwa sababu kuna vijana wako shule za msingi hajawahi kuona kiatu, hajawahi kuona mpira. Fanya hayo Makonda kama mabadiliko kwako kama waziri, na kushauri kwamba weka mfuko wa maendeleo ya vifaa vya michezo mashuleni, shule za msingi na sekondari, ili watoto wetu kila mwaka wanapewa vifaa kutoka Wizara ya Michezo kwa ajili ya maendeleo ya michezo kwenye mashule yetu. Jambo lingine ambalo nataka kupunga mkono Mheshimiwa Waziri ni kwenye media, kwa maana habari. Jana nimeona ukizungumza na Watanzania, lazima tukubaliane. Tunapojenga nchi yetu kuna mambo lazima tuweke uelekeo pamoja. Waziri ameonyesha uelekeo. Content creators, waandishi wa habari, ndio mnahitaji uhuru wa habari kwenye nchi yetu. Ni kweli mnahitaji kwamba mfanye mazingira salama, lakini maudhui mnazozitengeneza zinaenda kupotosha maadili ya nchi yetu. Lazima kama nchi tukatae kabisa moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri, kuna content creators, kuna waandishi wa habari, kuna watu maarufu wanapotosha maadili na utamaduni wa taifa letu. Sisi tunakuomba kama ambavyo mmefanya kwenye ithibati kuchuja ambao hawana standard za uandishi wa habari, twende tukasimamia hili kwa pamoja. Tusimwachie Mama Gwajima peke yake, mtu wa maendeleo ya jamii, kwa watu ambao kwa sababu tu ya umaarufu. Nenda Rwanda pale huwezi kupata umaarufu kijinga. Lazima upate umaarufu kwa kitu bora unachokifanya kwenye taifa lako. Unapata umaarufu kwa kutangaza vitendo vya ovyo na vya ajabu ambavyo vinavunja maadili yetu. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba lisimamie hilo, lakini sio wewe tu, pamoja na jeshi la polisi, kwa maana Wizara ya Mambo ya Ndani lazima ikunge mkono. Tunapoenda kwenye ultimatum ya maadili ya nchi, lazima Watanzania tukubaliane. Sio swala la kwamba waziri anabana, mbona anatuingilia. Hakuna kuingilia kwenye swala la maadili. Swala la maadili ni mustakabali wa nchi. Swala la maadili ni usalama wa nchi. Swala la maadili ni swala ambalo linahusisha taifa letu miaka 30, miaka 100 ijayo. Hili sio swala la kwamba waziri hakuna. Mheshimiwa Waziri, songa mbele, wabane kadri unavyoweza kuwabana. Watu wa TCRA, watu wa polisi wafanye kazi kuhakikisha kwamba tunalinda heshima ya nchi yetu. Content tunazozirisha kwenye jamii ziwe ni content zenye maadili na zinazobeba sifa za taifa letu. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ninakuomba na ninakusihi, amelizungumza Babu Tale, swala la Alema. Ukisoma kwenye ilani ya CCM, wanasema katika kukuza na kuendeleza sanaa za michezo nchini, serikali ya CCM itachukua hatua zifuatazo. Kwenye namba 11 anasema kujenga kituo kikubwa cha burudani kwa ajili ya maonyesho ya kazi za sanaa na burudani nyingine za kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Waziri, unaweza kukubali kwamba
mkono wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mkono wa baraka. Tumepata hapa maandalizi ya Miss Tanzania tunaenda kufanya. Tumepata hapa tunaona basketball inakuwa, tunaona football inakuwa, tunaona riadha inakuwa, tunaona mziki unakuwa. Lazima tuwe na arena. Mheshimiwa Waziri, hatuna option nyingine. Lazima tuwe na ukumbi mkubwa ambao arena si tu tunaangalia katika kufanikisha matukio, tunaangalia katika kukusanya mapato, tunaangalia katika kutangaza utalii wa nchi. Leo ukienda Kigali Arena, watu jinsi ambavyo kila mara matukio yanafanyika, ni vema nchi yetu kaenda kwenye hili jambo Mheshimiwa Waziri. Na mimi nikuhakikishie kwamba ukilifanya hili utaleta heshima kwenye taifa, utaleta heshima kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi utekelezaji wa Irani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo imeahidi kwa wananchi. Lazima tuwe na arena na lazima tulisimamie hilo. Christian Paul Makonda, mimi nikutakia kila la heri. Lakini zaidi kuna maslahi ya wachezaji. Lazima kama serikali imetangaza kima cha chini cha mishahara ya wafanyakazi, sekta ya kwa mfano kwenye football wachezaji wengi wana changamoto ya maslahi, mishahara yao ni midogo. Lazima tu set standard kwamba kwa level hii tuliyoifikia, ndani ya ligi kuu kuna watu wanapokea milioni 80, kuna watu wanapokea milioni 50. Na ndani ya ligi kuu kuna watu wanapokea shilingi 300,000, 20,000, laki 2, laki 4, milioni 1 ndani ya ligi kuu. Lazima tu set standard ya mishahara angalau kuanzia kima fulani kwenda juu ili kuzuia rushwa, lakini pia upangaji wa matokeo. Kwa ni vema tukalisimamia hilo Mheshimiwa Waziri ili kuleta usawa na usawia. Mwisho na zaidi nikutakia kila la heri na iunga mkono budget na watakia kila la heri kama mwanamichezo, na niwaambie Watanzania, michezo ni passion. Michezo ni passion, sio kila mmoja anaweza kuwa mwanamichezo. Mwanamichezo namba moja Tanzania mwenye passion ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona akifanya kwenye football, tumeona akifanya kwenye ngumi, tumeona akifanya kwenye mamisi, kila eneo. Basi tuonge mkono budget iweze kufanikiwa, na asanteni sana. Asante Mheshimiwa kwa mchango wako. Nilimtaja mchangiaji wa mwisho kwa mchana wa leo ni Dr. Christina Christopher Mzava.